Mnanielewa jameni? Na vile vile tumekubaliana mambo ya maji. Tukamilishe mradi wa maji kule Awendo. Oyugis, ndio. Tumekubaliana ile soko ya Oyugis. Nasikia iko na matatizo. Nimemwambia PS aende angalie ni matatizo gani iko kwa hiyo soko, tuikamilishe sawa sawa. Na mpango ya maji, nimesema pia tuko na milioni 700 ya maji ya kule Oyugis. Tunataka hiyo project ikamilike. Na mimi pia nawahakikishia mambo ya maji pia ya kule Kendu Bay, ambayo tulianzisha tukaweka milioni 600, hata na hiyo tutakamilisha. Tunaelewana jameni? Mumenielewa? Na leo mimi nimefika hapa ya kwamba, ngoja mambo ya samaki nitasema. Wewe unaniharakisha, kwani umeambiwa mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Waambie huyu jamaa mosmos, wewe acha, acha maneno. Tunaelewana jameni? Hapa leo nimefika kwa sababu wakati nilikuja hapa kanisani, tulikubaliana tutakuja hapa mambo ya affordable housing. Sindio? Leo tumekuja kuanzisha hapa mpango ya affordable housing. Pale katika kiwanja ya ekari 11 tutajenga nyumba 1,500. Tuko na waziri wetu wa mambo ya ardhi, anaitwa Bwana Njeru, mpigeni makofi. Tuko na waziri wetu wa ICT Bwana Owalo, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu kutoka Rangwe, Mama Lilian Gogo, mpigeni makofi. Tuko na PS wetu wa mambo ya vijana Bwana Jonathan Mueke, mpigeni makofi. Tuko na huyu kijana ambaye atasimamia hiyo kazi ya KPA, anaitwa Bwana Dagar, PS wetu wa mambo ya transport, mpigeni makofi. Na tuko na waziri wetu wa mambo ya elimu, na ni vizuri niseme huyu mheshimiwa Machogu, nimekubaliana na yeye. Hii University ya Tom Mboya, ile building iko pale, leo nimefungua moja, tumejenga, sasa kuna ingine hapo, nimesema hata hiyo tutakamilisha. Ndio hawa vijana wapate mahali ya kusoma. Na tuko na mheshimiwa Mbadi. huyu mheshimiwa Mbadi. Huyu mheshimiwa Mbadi ni chairman wa ile chama yetu ya zamani. Si unajua hata mimi nilikuwa huku pande hiyo. Nimesema mambo ya university hapa, mnanisikia? Sawa. Pia nataka mnisikize vizuri. Nimewaambia pia department yetu ya housing. Hapa university tunataka tuwapangie hostel. Watoto wengi wanaangaika. So tumekubaliana hiyo university tutajenga hostel 1,500 ya vijana ambao watasomea katika university yenu hii. Iwinjo? Mnanisikia? Mnanielewa? Bas, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asante sana. Mungu wabariki. Thank you very much and God bless you, good people.